Uhali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM. Ninakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha Mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tuko katika somo la tatu. Tunapoendelea kutazama kitabu cha Karibuni pamoja na Kristo, tunachokiangalia robo hii ya tatu ya mwaka 2022. Na somo letu la leo linasema Tundu la Ndege. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kama ilivyoada, ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robo Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika. Asante sana mwenyekiti. Karibu mchungaji Tuvako. Nashukuru mwenyekiti. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu na mwokozi wetu, tunakushukuru kwa kutupatia fursa nyingine ya kujadili neno lako. Tuomba ututakase, tuomba utujaze kwa roho wako mtakatifu, umbariki mtazamaji na msikilizaji na timu yote inayohusika hapa studio, kusudio zima lililokusudiwa kwa somo hili ikatimie, ili ujumbe huu ubariki mahusiano yetu nawe, katika jina la Yesu. Amina. Amina. Nakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, tunapoanza somo letu la leo Tundu la Ndege, tunaongozwaje katika uzoefu unaojumuisha mateso? Na je, mhusika mkuu katika hili ni Mungu au ibilisi? Hebu tupe mtupo wa jicho. Na kushukuru mwenyekiti kwa swali hili zuri. Tunapoendelea na mtiririko huu wa Karibuni pamoja na Kristo, tunapoangalia mada ya juma hili ambayo imepewa kichwa Tundu la Ndege, ninafurahishwa na kisa ambacho kimenukuliwa kutoka kwa mjumbe wa Mungu Ellen G. White katika kitabu The Ministry of Healing, huduma za uponyaji. Anapoelezea juu ya kisa cha ndege na bwana wake. Ndiyo. Na kwa kweli kwa mazingira ya kisa hiki natambua ni aina ya kasuku. Na anapoeleza, nataja jinsi huyu bwana wa ndege anapomchukua huyu ndege na kumweka katika kizimba. Na huyu ndege hayajua kuimba wimbo kama ambavyo wanaweza kunukuu sauti za au kunakili sauti za wale wanaowasikia. Na amefungwa ndani ya kizimba chenye giza na hajaweza kuimba wimbo wote ambao labda ungeimbwa na yule bwana. Lakini bwana huyu anamfungua kidogo, anamwimbia na kwa vipande kidogo kidogo, yule ndege naye anaanza kujifunza, ni kama vile anarudia vile vipande vya wimbo taratibu, na mpaka inafika hatua yule bwana anapouimba wimbo wote, ndege naye anaweza kuimba wimbo wote ingawa anarudishwa katika kizimba chenye giza. Kwa maelezo mafupi, mjumbe wa Mungu anasema hivi ndivyo Mungu anavyoshughulika na watoto wake. Hata katika giza. Bwana wake anakuwa na namna ya kuweza kumuongoza na kumfunza, na anaweza kujifunza kama ndege huyo alivyoweza kujifunza. Tunapoangalia Tundu la Ndege, kielelezo hicho kimechukuliwa kama kitangulizi cha kuangalia jibu la swali uliloliuliza. Na tunakwenda kuona ni kwa namna gani kwa kweli katika mazingira ya kawaida ya majaribu, je, shetani ndiye anasababisha tu maumivu? Lakini je, Mungu mwenyewe huwa hashiriki katika kutuongoza kwenda kwenye kutuongoza katika karibu, na ambapo tunapitia wakati mwingine machafuko au maumivu? Hilo ni swali ambalo litajibiwa katika somo la juma hili. Kwa kweli nichukue hii aya sasa ya kukariri. Petro wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa sita, ambayo inasema, mnafurahi sana wakati huo. Ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Ikiwa ni lazima. Basi kwa mtupo wa jicho, hicho ndicho tulicho nacho leo katika Tundu la Ndege. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huu wa kina katika sehemu yetu ya utangulizi wa somo la Tundu la Ndege. Mchungaji Mika, sasa uzoefu wa wana wa Israeli kulingana na Kutoka 14 unadhihirishaje uzito au wepesi
wa kupita katika njia isiyo na pa kutokea. Asante mwenyekiti. Naona tumeingia katika somo tena ambalo lina niseme ni engo nyingine ya karibu. yani kama ambavyo pastor ameeleza awali, tunazungumza juu ya mahala ambapo Mungu anaweza kutuongoza ili kwamba tupite katika niuita sio mtihani au kipimo ambacho anajua kwamba kutokana na hicho tutapiga hatua. Na katika mwongozo wetu eneo lile la nyongeza, kwa wale wanaokuwa na mwongozo wa mwalimu, wamejaribu kujadili sana juu ya jaribio la kiongozi mmoja wa dini kutamani ile fungu la Mathayo, sala ya Bwana linalosema usitutie majaribuni. Alingia kwenye jaribu la kupendekeza libadilishwe kwamba usituache majaribuni. na hoja yake ilikuwa ni nzuri kwamba Mungu hawezi kujaribu watu. Yaani kwa hiyo afadhali siseme usitutie, iseme kwamba usituache. Ili asionekane kwamba yeye ndo anahusika. Japokuwa jitihada zimejaribu kuonyesha kwamba kutia majaribuni kwa kuangalia lugha ya asili kunaweza kuwa na maana mbili. Maana moja ni hiyo ya kukuingiza, kukuongoza, kukuingiza katika kukujaribu. Ambayo hiyo Mungu afanye. Lakini kuna maana ya pili ya kukuongoza kuingia katika eneo ambalo unaweza ukajaribiwa, na kujaribiwa huku ndiko tunakojadili. Kwa hiyo hoja ni kwamba kwanza hata hivyo si jambo sahihi kujaribu kubadili maandiko kwa sababu nadhani hayakuandikwa vizuri. Kitu kizuri ni kwamba kama kuna kitu ukielewi, kuna mafungu mengi usipoangalia utataka uyabadilishe. Lakini ukitumia muda kujifunza utaona maana yake kama ilivyo. Sasa tunachoona hapa ni mazingira ambayo Mungu aliwaongoza wana wa Israeli kwenda katika eneo la kujaribiwa. Naweza nikasema hiyo au eneo la kupimwa. Mungu amemtuma Musa, nisome kwanza kutoka 14 fungu la 10. Ndiyo. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Ilikuwa kazi ngumu kuwatoa Misri. Farao hakuwa tayari. Musa alikuwa anafanya miujiza na anaita wale watu wake. Anarusha nyoka na anaita watu wake wanarusha japokuwa vikamezo vile. Baadaye wakapita katika yale mapigo 10. Ambao tunaona pigo la mwisho wazaliwa kwanza wanauawa. Na bila shaka mmoja nyumbani mwa Farao ambaye alitarajiwa kuwa mrithi. Kwa hiyo likauma lile na akaambia muende. Kuna hoja kwamba kulikuwa na uwezekano wa kuwapitisha njia tofauti. Ambayo ingeweza kuwa labda fupi pia, lakini pia isiyo na matatizo mengi. Lakini aliwaelekeza. Ukifuatia kabisa, Mungu akatoa maelekezo kwamba mpite njia ya eneo fulani. Na anapowaelekeza wanakuja wanafika bahari ya Shamu. Upande huu mlima, pande huu mlima, mbele bahari, nyuma kwa mshangao wa Misri wanasema tunawamalizia pale pale. Tuwarudisha. Hamna anayetaka kuachia mateka wake. Watu wanaokutumikia waache kabisa waende. Bado Farao alikuwa anatafuta njia. Kwa hiyo majeshi yanakuja na wao wakajua tumekwisha. Na sasa wakamlilia Mungu. Sasa somo la juma lililopita, sijui kama ni juma lililopita au ni ile juma jingine. Lile la uvuli wa mauti. Moja ya hoja ambayo pastor alikuwa anaeleza ni kwamba yani unafika mahali unajiuliza, hivi ni mimi nimekuja hapa mwenyewe au ni Mungu? Lakini hawa Mungu alikuwa anamwambia Musa. Kwa hiyo walikuwa naweka kwamba ni Mungu aliyewaongoza. Na sasa kwa uwepesi wa mioyo iliyoyeyuka wanamwambia Musa, mmetutoa pale mje kutuua. Wao sasa wanayemuona ni Musa.
Maana ndiye alikuwa anazungumza na huyo Mungu wake. Na Musa jambo zuri alijua pa kuelekea. Walipomlilia akamtazama. Lakini napenda kwamba fungu linasema wakamlilia Bwana. Na kwa kweli mwandishi hakutaka kuandika zaidi, japokuwa neno la Bwana likuja lika Musa akamwambia tulieni. Stand still and see the salvation of the Lord. Kumbe nakumbuka na kizungu. Simameni, tulieni. Nafikiri tulieni ili mpate kuona wokovu wa Bwana. Tulieni. Sasa wao wanaona wanataka kuuawa, lakini kwa hiyo utaona ni jaribu zito. Mbona Mungu ametuleta hapa? Lakini Musa alipofuata maelekezo ya Bwana, kaambiwa tu nyosha mkono fimbo yako kuelekea bahari. Bwana akaleta upepo. Upepo kavuma, na upepo ulipovuma bahari kafunguka, nchi kavu ikapatikana. Musa akaambia tembeeni. Hata hivyo nao walikuwa na kiwango cha imani. Kukanya, pita, ila kama wanakuja kuwaua na imefunguka, mnaweza mkajaribu. Mnaweza mkawa na watu unaambia ni njia kuokoa wakakataa. Lakini walikuwa bold enough, waliona ni muujiza wa Bwana. Musa alinyosha hivi ikafunguka. Na of course Bwana aleta upepo ukavuma. Wako wataalamu wanaweza vitu vingi juu ya hiyo, lakini kwa sababu sasa hatuwezi kuvisoma direct, hatuwezi kuvisema hapa. Lakini hoja inayoletwa hapa ni kwamba kule kufuatana na Bwana, unajua Waisraeli hata kabla ya bahari kufunguka hivyo walikuwa wana Mungu alikuwa ameweka udhihirisho wa kuwa nao. Usiku ule nguzo ilikuja, ni sasa tunaita sio ni nguzo. Kulikaa kama sio niite hivyo hivyo. Ikaweka huku, ikawatenga Waisraeli na Wamisri wale. Kule kwa Misri giza nene. Huku kwa Israeli mwanga, umeme. Kwa hiyo tayari walikuwa naona ule ushahidi. Na of course baadaye waliendelea kuifurahia, kwa sababu mchana iliweka kivuli, maana jangwa mchana ni joto la kuua mtu. Usiku iliweka joto. Usiku ni baridi, baridi ya ajabu. Ndio ubaya wa jangwa. Usiku baridi mno, mchana joto tena la kuunguza. Kwa hiyo ukitazama hii utagundua kwamba walipitishwa eneo la kujaribu sana, ambao waliona kama wanakufa, ndio maana walilia. Lakini ilikuwa fursa yao ya kuona, kumuona Bwana. Na nasema wakamuona Bwana, wakaona mambo aliyofanya Bwana, wakamwamini Bwana na wakamwamini Musa mtumishi wake. Kwa maana nyingine utaona wakakua. Kuna hatua ya kukua. Kwa maana nyingine Bwana anapotuongoza kupita katika karibu za hivyo, amezikusudia kabisa. Yeye mwenyewe katupeleka. Lakini anajua kwamba tukimudu kustahimili. Najua juma lililopita tulijifunza mpaka ile karibu za kukomaza zile kabisa. Tukimudu kustahimili tunapiga hatua ya kiimani. Labda nisome maelezo kidogo pale. Hilo fungu sita lisoma, maana nimelisema kwa maneno hilo la Kutoka 14:31. Kwamba walijifunza nini? Wakaona alichofanya Bwana, wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na wakamwamini na mtumishi wake Musa. Kuna maelezo pale kidogo, anasema kufuata nguzo hakutuhakikishii kuwa na furaha muda wote. Kunaweza pia kuwa uzoefu mgumu. Kwa sababu kujifunza katika haki kunatupeleka katika maeneo yanayopima mioyo yetu. Ambayo kwa asili mioyo yetu, yani kwa asili ni midanganyifu sana. Wakati wa magumu haya ufunguo wa kujua kwamba kujua wakati tunapomfuata Mungu wetu kweli si lazima uwe kutokuwepo majaribu au maumivu, lakini badala yake kuwa wazi kupokea maelekezo ya Mungu na kusalimisha daima nia na mioyo kwa uongozi wake. Kwa hiyo unaona hapa inatusaidia kusahihisha hoja hii. Tusije tukasema Bwana akiwa nasi hakuna shida yoyote. Yaani vikitokea tu anavipuliza kule. Vingine ni wakala wake wa kutukuza, wa kutufundisha kumkuona makuu yake.
na mojawapo ya wakala ni hiyo. Na unaona anasema chetu sisi cha maana cha kuangalia ni kupokea maelekezo yake, kujisalimisha nia na mioyo kwake ili atuongoze. Anaposema fanye hivi fanya, kama mama yake Yesu alivyowaambia wale kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo kiukweli kwenda katika nchi ya ahadi kulipitisha katika mazingira mengi ambayo walipata nafasi ya kukua na kumfahamu Bwana zaidi na kujitoa kwake zaidi. Sawa sawa. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, ni fundisho gani tunalolipata kutokana na uzoefu wa wana wa Israeli pale Mara na Refidimu? Ninakushukuru mwenyekiti. Ninapokuwa nimemsikiliza vizuri Mchungaji Mika akifafanua juu ya namna ambavyo Mungu aliwaongoza kwa ile nguzo na kufika mahali ambapo ni kama hakuna njia ya kutokea. Mm. Wanajikuta wamejistaajabisha. wamejisurprise. Mm. Ninaona kinachoungia hapo katika kujibu swali ambalo umeuliza. Ndio. Nacho kinaonekana muktadha wake katika sura mbili, Kutoka 15 na Kutoka sura ya 17. Haya matukio mawili ni matukio ambayo mwandishi mwingine anapenda kuhusisha pengine katika namna iliyo bora ya kiroho. Kuhusisha maji, hitimisho la yale maji yaliyokuwa yamekuwa matamu na maji yaliyopatikana, kwamba ni maji ya uzima yanayowakilisha Kristo. Lakini kabla ya kwenda huko, tunachokitazama kwa muktadha wa masomo yetu robo hii ni hili kalibu ambalo Israeli kama watoto wa Mungu wanalipitia wakijengwa, wakikomazwa katika maisha yao ya kiroho. Aya ya kwanza ya Kutoka 17 inasema, ndiyo, mkutano wote wana wa Israeli ukasafiri. Hili ni wingu tena limeondoka. Mm. Ile nguzo. Mm. Aha, mchana linakuwa ni kivuli, usiku linakuwa nuru. Ukatoka, you know, msafara huo bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza. Wakatua Refidim, na hapo hapakuwa na maji. Watu wanywe. Ninaona mwandishi wa lesoni ameamua mwongozo wetu kutanguliza aya hiyo pale. Lakini ninaona matukio haya yakiendana kwa namna hii. La kwanza linalotajwa ni la Kutoka 15. Ndiyo. Ambapo walikuwa wameshasafiri siku tatu bila kupata maji jangwani, na ndipo wanafikia maji machungu. Katika ile sura ya 15 aya 24 anapotaja juu ya maji mahali palipoitwa Mara. Na hii safari ukiwa na watu ambao wanauliza sasa maji tupate wapi? Mm-hmm. Kwa maneno mengine walitumia lugha, tunywe nini? Mm-hmm. Ndipo wanafika, maji ni machungu. Huyu Mungu aliyetuongoza anatupenda kweli? Na hoja hiyo inaanza kuwa kali. Na tunajua ya kilichotokea baada ya hapa. Na napendekeza nikisome tu kidogo sura ya 15 ya Kutoka. Ndio. Niangalie naanzia aya 22. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku tatu jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawekea amri na hukumu huko. Aya 25 inaisha kwa kauli au kirai ambacho kilinigusa kidogo. Hmm. Akawaonje. Akawaonja huko. Okay. Akawaonja huko. Yaani wanapitia kalibu. Alafu wanafanyiwa jaribio. Na Mungu anawaonja. Anawajaribu.
Hivyo fasiri nyingine yasema akawajaribu pale. Na akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Maji yaliponywa, ujumbe ukatolewa kwamba hili ninalifanya mjue ya kwamba nitakutendeeni hivi hata mnapopita kwenye hili karibu, ni ili mjifunze mnitumaini. Mjifunze ya kwamba wa kumtumaini si yote ni mimi. Na ndio baada ya hilo, maana hilo ni sura ya 15. Mbele sasa wanafika Refidim. Refidim hakuna maji. Na soma ile kwa ufupi tu sura ya 17 anaposema hivi. Ndiyo. Kutoka 17. Mkutano wote wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidim, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Na ndipo Musa anawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Kule mara Bwana aliwajaribu. Hapa Musa anawaonya kwamba mwenye idhini ya kumjaribu mwingine ni Bwana tu, ninyi hamwezi kumjaribu. Na kwa maneno mengine Musa anawakumbusha ya kwamba wakumlilia hapa ni yule aliyewaambia atawapa, atawaponyea kila kitu, atawapa afya na mahitaji, yeye yupo. Hivyo napojibu swali lako mwenyekiti. Ndiyo mchungaji. Uzoefu wa Refidimu na Mara unatajwa kwa lugha hii. Naomba nisome kipande hiki hapa kwenye ukurasa wa 31. Ndiyo. Hivyo Mungu anaongoza kwenda wapi? Nguzo inapotembea, hatimaye hakuna maji. Hatimaye kuna maji, lakini walitiwa shauku, lakini waliaonja maji, wakayasema hivyo. Na Musa akawaambia namna ambavyo tunaona maelekezo yalivyotolewa. Kisha siku chache baadaye Mungu akarudia tena. Na mara hii nguzo kwa hakika inasimama mahali ambapo hakuna nini? Hakuna maji. Swala la msingi hapa ni kwamba ingekuwa ni bora kwetu kujifunza kama walivyopaswa kujifunza, ya kwamba aliyeongoza, aliyewapatia kila hitaji alikuwepo. Hakukuwa na sababu ya kufikia hatua ya kukata tamaa kana kwamba wametupwa, wameachwa. Anayewapitisha kwenye hili karibu, anawapatia kila hitaji, anawapatia kile ambacho kinatuhusu. Na kwa wakati wetu pia tunapaswa kubaki na hili. Bwana anapotufikisha katika vipindi vigumu, wakati mwingine tusijue kwa nini, kama alivyosema mwandishi mmoja ambaye ninamparaphrase, siwezi kunukuu neno kwa neno. Nakumbuka kauli yake kwamba unaweza kuwa na wakati mgumu ambapo hujui kwa nini unapita pale. Una ruhusa ya kupambana na Mungu kwa maombi, lakini muache atoe hitimisho. Kama Yakobo, pambana na Mungu, lakini muache atoe hitimisho. Kosa ni pale ambapo unasema hapana, hatutaki tena hii, halafu unatoa wewe hitimisho. Si unasema hutaki? Anaweza kakuacha kwa sababu umeamua. Israeli walinungunika, na hiki kilimuudhi Mungu sana, na wakati mwingine akatamka kabisa, mimi naondoa wote. Kwa nini? Waliamua kuachana na imani kwake. Inatufundisha kumtumaini hata wakati wa kiangazi. Amina. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ndivyo tunavyotazama Tundu la Ndege katika kipindi chetu cha leo cha Mwongozo wa Biblia.
Na mimi nimebarikiwa sana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji Mussa Mika na Robo Tuvako wamekupatia katika kipindi cha leo. Basi sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tarejee vipunde na utazidi kubarikiwa. Na mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la tatu, la robo ya tatu ya mwaka 2022, tunapotazama kitabu cha Karibuni pamoja na Kristo. Somo linalosema Tundu la Ndege. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya awali ya kipindi cha leo. Ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Kumbuka kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa na wachungaji Mussa Mika na Robo Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji Ufunuo. Tunaporejea tena mchungaji Mika, kulingana na kielelezo cha pambano kuu la Kristo Yesu pale jangwani, tunajifunza nini juu ya namna Roho Mtakatifu awezavyo kutuongoza kwenye eneo la majaribu? Asante mwenyekiti. Nimependa maneno pambano kuu. Inaonyesha kwamba yani ni shetani amejitokeza hadharani kabisa na pambana na Yesu. Moja ya maeneo ya kujifunza juu ya aina hii ya karibu ndio ni katika kile kilichompata Yesu. Sasa ningependa tusome Luka 4 mstari wa kwanza na wa pili. Ndio. Anasema na Yesu iko kwenye mwongozo. Na mjeo mtazamaji anaweza kashangaa na isomaje hapo. Iko kwenye mwongozo, imeandikwa ukurasa wa 32. Ndiyo. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi. Luka, usomaji wa Luka unapendekeza kwamba Yesu baada ya kuwa amebatizwa anajawa Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anampeleka jangwani. Tunaelewa kwa kusoma sura zile za mwanzo za vitabu vya Injili kwamba Yesu alifunga muda wa siku 40 bila kula chochote usiku na mchana. Tena tunaelewa kwamba of course alikuwa anaombea kazi yake. Na tunaelewa pia kwamba baada ya siku 40 alikuwa dhaifu sana. Na hisi alikuwa, sisi tungesema alikuwa amedhoofu sana kimwili. Lakini ni muda ambao alikuwa ameutumia pamoja na Mungu. Sisi binadamu hatujaweza kufunga kiasi hicho. Wendo kufikisha siku 7, siku mambo yanaweza kawa yameisha. Lakini basi Yesu alitupatia fungu wakati fulani akijaribiwa kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana, ambayo hiyo inachukuliwa kwenye Kumbukumbu la Torati 8 kule ambayo alizungumza kwa Waisraeli. Musa akihitimisha hotuba yake kwa Waisraeli alikuwa ameitaja hiyo. Na mwisho wa siku zile 40 Yesu anaingia kujaribiwa. Sasa huenda ingekuwa iko hivyo tu ingekuwa rahisi, lakini hoja ni kwamba Biblia inasema akaongozwa na Roho ili akajaribiwe. Hiyo ndio inao nani. Na majaribu yanaweza kuwa magumu sana kwa sababu yanagusa vitu tunavyovitamani. Yesu ana njaa. Hajala siku 40. Ni binadamu kabisa. Anaona chakula. Unajua, hebu shinda siku moja hata siku moja na nusu ujala, afu uone chakula chote hata kama sio kitamu. Ukianza kula utakuna na ni kizuri yani, unakifurahia. Ana njaa sana, lakini anaambiwa badilisha mawe yawe mkate. Upate kula. Maana Yesu anakataa hilo. Mtu ataishi kwa mkate bila
mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bila shaka akiwa anajaribu kumwambia, nitafanya nayo, nitatanguliza maelekezo ya Bwana. Kama hilo ni miongoni mwa mambo ambayo Bwana anataka nifanye, nitafanye. Lakini hoja ni kwamba Roho amemwongoza hapa ili ajaribiwe. Ili ajaribiwe. Na swali linakuja kwamba kumbe Mungu kuna nyakati hutuongoza kwenda kwenye kalibu za kutupima. Tulitumia neno hilo maana tulisema za kutujaribu au za mtihani. Unaweza kaonekana kitu kingine, basi tukasema tutumie neno kutupima. Na moja ya jaribu kalibu hizo ndio hii nao mpata Yesu hapa. Ni kweli ana njaa sana. Funa mwambia ageuze mawe na ana uwezo wa kuyageuza. Lakini anataka kuona kama hicho ndicho Mungu anachotaka. Kwa hiyo ni changamoto kubwa iliyokuwa na ona. Hoja inayokuja ni kwamba tunapofika katika nyakati ambazo tunaingia kwenye majaribu kama hayo, au nyakati zile za kupimwa kwetu ambazo zinapima mambo ya muhimu sana ambayo tunayahitaji wakati mwingine, unaanza kujiuliza kama kweli ni Mungu anayetaka hivyo au ni wewe. Hosea, nenda kaoe mwanamke wa kikahaba. Sasa kama Mungu kweli? Ibrahimu, nitolee mwana kafara. Nenda chukua mwanao wa pekee ukamtoe kafara. Na hisi Mungu ana Ibrahimu akaendelea kuomba. Mungu yuko kimya. Na yeye Mungu anaweza kukaa kimya. Mwambie Ibrahimu mtapata mtoto. Alimpa ahadi ya kwanza afa akakaa miaka 10. Miaka 10 kwetu huku ni muda mrefu. Yaani hata yeye kwa Ibrahimu alikuwa anasahau sahau. Kama ilio mtoto. Yaani inachukua mpaka unahisi kwa labda haji tena. Amegeri. Maana sasa kwani una uwezo wa una simu ile ya kumpigia kabisa kwamba utamsikia amepokea. Kwa imani unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo tuna moja ya vitu vinavyotupata, tunakuwa na mashaka. Mara nyingi tunajihoji kama kweli ni Roho anayetaka tufanye hivi au la. Na hapa ni vizuri tuelewe. Ni vizuri kama watu wa Mungu tusijenge dini inayoendana na hisia. Tujenge dini iliyojengwa katika neno la Mungu. Amina. Majibu kwamba ni Roho au ni nani yatoke kwenye neno la Mungu. Amina. Maana kuna watu wanasema Roho ameniambia. Na wakati mwingine tukakuta Roho huyo anakuambia kinyume na ile ilivyo inavyotarajiwa. Kuna dondoo ameiweka Mama White katika kitabu cha The Desire of Ages. Ndio. Ukurasa, katika ule ukurasa wa 32 pale. Anasema mara nyingi ni ibara ya pili kutoka chini, lakini naianzia mwishoni pale. Mara nyingi tunapowekwa katika hali ya jaribu, tunakuwa na shaka kama Roho wa Mungu amekuwa akituongoza. Lakini ulikuwa ni uongozi wa Roho uliompeleka Yesu nyikani ili ajaribiwe na Shetani. Mungu anapotuleta katika majaribu, analo kusudi la kutimiza kwa manufaa yetu. Yesu hakutumia vibaya ahadi za Mungu kwa kwenda katika majaribu pasipo kuambiwa. Hakuhisi kukata tamaa wakati majaribu yalipomjia. Kadhalika nasi hatupaswi kufanya hivyo. Amen. Kwa hiyo hapa inachotuambia ni kwamba kuna vingine Mungu anafanya kabisa. Anakupeleka mahali. Mercy, unafika labda niseme ya kwetu hapa. Unaweza hata labda tuseme kuhamishwa basi. Nazungumzia kama watumishi labda. Mpaka unaanza kusema hivi, huyu ni Mungu kweli? Au labda ni mtu tu fulani ameamua. Kwa nini kwa ndani ya kikao anafika kama kulisukuma hivi? Kumbe ukiamini kwamba taratibu zote zimefuatwa, wewe ukaenda, unafika pale unasubiri uone kwamba Mungu anataka nini katika hili. Na ukifika pale Mungu atajifunua. Anasema Yesu hakujaribu, baada ya kuona njaa siku zote 40 hizi. Hakujaribiwa kutumia njia nyingine. Alingoja aone kwamba Bwana atafanyaje, wala hakukata tamaa. Ingawa kama binadamu aliona njaa, alikuwa dhaifu, alifili kabisa ule ubinadamu tunavyoweza kuhisi. Kwa hiyo kwenye somo la hapa juu ya pambano la jangwani tunafundishwa tusikate tamaa, tusitafute mkato, tungoje. Inaweza kuwa chungu, lakini tunangoja katika
katika kuomba. Nisome pale mwisho sasa, ibara ile ya mwisho. Ndiyo. Wakati mwingine ninapokuwa karibuni tunaungua badala ya kutakaswa. Okay. Ajua karibu lina moto eh? Kabisa. Kwa hiyo usipotazama vizuri kwa Bwana, wewe utaungua. Mtetetea wewe badala ya au kufanywa. Badala ya kufanywa kwa kitu bora. Eh, badala ya kufinyangwa unaungua. Na mara nyingi ni kama sasa ukukaa mkao kumtazama Bwana. Wewe umetazama ule moto na sasa una ulaani. Kwa hiyo unashindwa kumtazama yule anayetaka umruhusu afanye. Namshukuru Mungu sana kwamba si mkatili, kwa akiona huko hivyo anakupiga vibao. Nyakati zingine anavuta muda kidogo na wewe mpaka anaweza kwani hamuoni kwenye mfano wa Yona jamani? Ndiyo. Yona alikuwa anatoroka mbwa na mkunja tu. Kwamba nini, unaenda wapi na nini? Mpaka anambia nitupeni huyu mimi afu hiyo kitu itatulia, wakamtupa kweli inatulia lakini kadakwa. Humo humo ndani roho akanena naye kwenye tumbo la samaki, hata sielewi kwamba alikuwa anafanyaje, akaomba humo ndani. Akasema sasa, akasema sawa, sasa niko tayari. Sema haya. Samaki peleka. Akapeleka. Unajua kisa cha Yona mimi huwa nakishangaa sana. Kaenda kafanya kazi, baadaye tena kakasirika mle ndani. Lakini mimi kinaniambia vitu vingi. Kinaniambia Mungu anatuchukua na kushughulika nasi zaidi ya baba mwenye upendo mno anavyofanya kwa mtoto wake. Yaani mtoto unaona anajaribu hivi, lakini unaona ameshindwa, anaahidi hivi unafanya, unaenda naye mpaka siku moja unakuta ameiweza. Na mtoto anasema ni baba, baba. Kwa hiyo Mungu yeye ni zaidi. Kwa hiyo hata hapa ninachotaka kusema ni kwamba tusije tukafikiri kwamba tukiingia mle ndani Mungu anakuwa mkali kwamba kama hutulii sasa ndio natoka umo hivyo. Anatusaidia maana huu mwongozo unasema Karibuni pamoja na Kristo. Mle ndani anaingia na sisi. Kwa hiyo utaona kwamba anasema ila sasa tusiporuhusu tutaungua badala ya kutakaswa. Hilo neno kwa kweli linigusa sana wakati nasoma. Kwa hiyo inaleta faraja sana kujua kwamba tunapokunjwa kunjwa chini ya majaribu tunaweza kuwa na tumaini tena kwa sababu Yesu alisimama imara. Habari njema ni kwamba Yesu ni mbeba dhambi wetu kwa sababu alilipa fidia kwa ajili ya kushindwa kwetu kuvumilia jaribu hilo. Haidhuru lilikuwa jaribu gani. Kwa kuwa alipitia karibu baya kuliko ambayo yote ile, kuliko ambayo yeyote kati yetu anaweza kupitia. Hatutupwi wala kuachwa na Mungu. Kuna tumaini hata kwa mwenye dhambi mkuu. Kwa hiyo nadhani hoja ya msingi ni kwamba Roho anaweza kukuongoza. Yes. Kabisa kwende kwenye kile ambacho unaona ni adha. Ni mazingira ya majaribu. Unajua sisi wenyewe unaweza kusema tumefanya kama Hawa. Aliambiwa kae na mume wake akaacha, matokeo yake akaenda kwenye majaribu. Kumbe kuna wakati Roho kabisa anakupeleka. Na anakupeleka mle ndani, lakini Yesu anakuwa na wewe katika lile yale mazingira ya jaribu, na anaahidi kwamba ukimtazama utashinda. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina. Mchungaji Tuvako, unajifunza nini kulingana na jinsi Mtume Petro anavyolinganisha ujutaji kwenye karibu kwa kitambo na kufunuliwa kwake Yesu Kristo? Okay, nakushukuru mwenyekiti. Nashangilia kwamba hakuna hatua ambayo maandiko hayatuambia maana yake. Hata karibu ambalo hatujalielewa. Na kwa kujibu hilo ninaangalia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 ambazo ni aya mbili zisemazo hivi. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7: mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Mambo kadhaa yanaonekana hapa kulingana na uzoefu ambao Mtume Petro anauzungumzia. Kwa kweli anapoanza kwenye aya ya kwanza
Mwenyekiti, niruhusu nisome tu ule muktadha pale juu. Ndiyo. Petro, mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko. Wakao hali ya ugeni katika maeneo yafuatayo, anasema Ponto, Galatia, Kapadokia, Asia, Bithinia, anasema na maeneo kama hayo. Na anapoyaangalia maeneo haya, anayataja kama maeneo ambapo hawa waumini, watu wa Kristo hawa, wateule. Sio kila mtu ambaye ni wakazi wa maeneo hayo. Anawaaddress, anazungumza, anawaandikia wateule. Anasema wamekaa katika hali ya ugeni. Ugeni katika hali ya utawanyiko. Hivyo kuna mambo kadhaa mwandishi anatuelekeza, anatuongoza kuyaona. La kwanza ni kwamba Petro anaandikia watu ambao wanamjua Mungu, wamemkubali Kristo, lakini wapo katika hali ya changamoto na matatizo, wanapitia kalibu kutokana na imani yao, na wanajisikia wapweke. Wanajisikia wapweke, wamekaa nchi ya ugenini huko. Ni sehemu ambayo inaonekana kama ni siku hizi tungesema ni karibu na maeneo ya Uturuki. Na wanaonekana kwamba wako mbali sana na kule Yerusalemu, na hivyo wanaona kana kwamba katika mtawanyiko wa makazi yao na changamoto za imani zinazowajia, wako pweke. Petro anawaambia la kwanza ya kwamba ni kweli, anapoandika anasema ni kweli wamehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, lakini anawakumbusha ya kwamba katika aya ya pili, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu. Na ndipo anapokuja kwenye aya ya sita, anasema mnafurahi pamoja na changamoto hizo, mtapita tu kwa kitambo. Ikiwa ni lazima mnahuzunishwa kwa majaribu ya namna mbali mbali. Nasema katika kujaribiwa huko mnakuwa kama dhahabu ipoteayo, lakini ambayo ni ya thamani, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, inaonekana yenye sifa njema. Sasa la kwanza ndio hilo. La pili ambalo linatajwa na tunaongozwa kuliona hapa ni namna ambavyo Petro anapozungumzia hali hii ya ugeni, wanapokuwa wanaona kana kwamba hawana wa kuwa naye, Kristo yuko nao katika mazingira hayo. Na hivyo hakuna mazingira ambapo muumini unadhani umepitia mahali ambapo unajisikia uko peke yako, ambapo yeye anakuwa na watu mmoja mmoja. Kuna tendency, kuna kawaida wa kujifariji tukiwa makanisa makubwa, tukiwa waumini wengi mahali pamoja. Lakini kuna muonja tofauti sana ukikaa mahali ambapo kama muumini uko peke yako au mko wachache. Kuna utamu wake. Ninamuona Petro akiongea na hawa walio katika miji hii kwa majina yake. Wanakuwa wale ambao wako pweke, lakini wanatiwa nguvu kwamba Mungu yuko nanyi. Niliwahi kuishi katika mazingira hayo wakati fulani. Kanisa zima ambalo ungeliita kanisa la waumini wa Kristo, sema wa Adventista wa Sabato, tulikuwa watu saba mji mzima. Na wawili watatu wakiwa wameondoka, mmebaki wawili watatu. Na wakati mwingine ikafika hatua siku nyingine katika mwisho wa mwaka, kipindi cha baridi, wengine wameenda mbali, wameenda katika familia zao zingine mbali, mji mzima tukabaki wawili. Sema ibada, huyo anasoma fungu, huyo anaimba, huyo anaimba, huyo anahubiri. Basi mambo yanaenda. Lakini kuna namna yake ya ibada. Uzuri wake tu ni huu kwamba Mungu anaahidi nguvu. Amesema amani inaongezeka na neema kwa watu hao waliopo katika hali. Nimalizie kwa hili ya kwamba Petro analitaja, niende katika aya zinazomalizia pale, aya 8 na 9. Ndio. Anaposema ili kwamba, nianzie ya 7 pale kwa muktadha, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa
kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona. Anasema ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana, isiyoneneka kumradhi, yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu. Kilele chake ni kwamba licha ya taabu walioipitia, maana walikuwa kweke lakini wanateswa. Licha ya hiyo taabu wanakumbushwa na mtume Petro ya kwamba hiki ni kitu cha kitambo tu. Kwa mtupo wa jicho kinaonekana kigumu na kirefu, lakini kwa mtazamo wa kimbingu ni kitu kidogo katika bahari ya umilele ambao uko mbele kwa ajili yenu. Tungekuwa na jicho la kiroho la kuona huo umilele, wokovu unaokuja kwa ajili yetu, tungedharau mateso ya siku tano. Na hivyo Petro anamalizia kusema hilo lisiwatishe, na ananiweka hivi nimalizie kwa maneno hapa, anasema hata kama majaribu yetu ni magumu na yenye kuumizwa, yenye kuumiza, hatupaswi kusahau mwisho ulio bora, uzima wa milele katika mbingu mpya na nchi mpya pasipo maumivu, mateso au kifo. Tukiwa na ahadi ya namna hiyo mbele yetu, ahadi tuliyohakikishiwa kupitia kifo cha Yesu, ni muhimu kiasi gani kwamba hatupotezi imani, lakini badala yake katika majaribu yetu tumombe Bwana atuondolee kila kitu na chochote kinachozuia imani yetu. Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo wa kina. Mchungaji Mika, siku ya Alhamisi katika ukurasa wa 34 tunakutana na kisa cha kijana Alex. Unawezaje kumshauri yeye au watu kama yeye tunapotafakari uzoefu wake aliopitia? Asante mwenyekiti, naona hiki ni kisa halisi, kinafunua maisha halisi sana. Kijana huyu anaonekana nyuma alikuwa na matatizo, madawa ya kulevya na ghasia zingine mpaka hata akawekwa gerezani. Anasaidiwa na muumini, anaipokea imani. Anashawishika kwamba Bwana anamuita aende kusomea uchungaji. Anaenda, anapata na mfadhili, anaanza kusoma. Baada ya muda si mrefu mambo yanapinduka. Fedha inakatika chanzo chake. Masomo yanayumba, afya inayumba, rafiki nao tena wanamsingizia. Kila kitu kinaharibika ghafla. Nilikuwa nikisoma hapa anasema alafu akaendelea kuwa mgonjwa, hakujua hakuna aliyejua ni nini, lakini iliendelea kuathiri masomo yake kiasi ambacho aliogopa kwamba angelazimika kuacha shule kabisa. Juu ya hayo yote alikuwa anapambana na majaribu makali ya dawa za kulevya ambazo tayari zilikuwa katika jamii mahalia. Wakati fulani hata alishindwa, alianguka katika eneo hilo. Alex hakuweza kuelewa ni kwa nini haya yote yalikuwa yanatokea. Hasa kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba Bwana alikuwa amemuongoza kwenda katika shule hii tangu mwanzo. Picha inayochorwa kwetu kwa kupitia majina haya ambayo sio halisi ya kweli. Ni hali inayotupata. Unaingia mahala fulani ukiomba na kuridhika kwamba Mungu amekuongoza. Baadaye kuna kuja wimbi la shida baada ya shida. Ni jambo zito. Yani ni kumwambia Mungu, mimi sielewi kinachoendelea. Lakini nitakungoja. Na kumngoja. Na kitu kizuri ambacho kinatia moyo katika somo hili ni kwamba yeye mwenyewe anasema yeye atakuwa na sisi kwenye hilo karibu. Jamani, I have been there. Mimi nimeshiriki, kila mmoja ameshiriki, lakini nasemea kubwa lililowahi kunipata kubwa sana maishani mwangu. Ambalo kwa kweli nilikuwa kubwa sana. Nilikuwa namsikia kabisa. Alikuwepo. Yaani hata hakuna mazingira ambayo unahisi kwamba Mungu hayupo na wewe. Unaweza kuwa na maswali lakini unasikia vuguvugu la kuwepo kwake. Kama unaomba. Hicho ni kitu ambacho nimekiona na nikashangaa. Kwa hiyo anasema
nanyi mtanitafuta na kuniona mtakapo nitafuta kwa mioyo yenu yote. Anasema katika mambo yote Mungu hutenda mema kwa watu wale wampendao. Kwa ajili ya kuwapatia mema. Yes. Wale wampendao. Yeah. Na kwa maana nyingine kwamba hata katika hilo bado atakupatia mema. Ingawa kwa mujibu wa somo tunalojifunza amekuongoza kwenda kwenye kalibu ya kukupima. Hiyo ndio hoja. Mithili ya Yesu aliyepelekwa jangwani ajaribiwe. Kwa hiyo hii hapa na wewe Mungu amekuweka hapo na kwamba baada ya kutoka pale utakuwa umepiga. Ayubu yeye alitamka. Anasema nitatoka nikiwa safi kama dhahabu. Yaani unajua Ayubu simuelewelewe vizuri. Katika mazingira kama yale anasema yani nitatoka nikiwa safi kama dhahabu. Nina feel kwamba Roho Mtakatifu alikuwa na analiweka hilo. Lakini katika Wakorintho amesema sitakupungukia. Sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa hiyo cha kumwambia huyu mwenyekiti ndio na yule ambaye anapita humo. Mtazame Bwana. Mngoje Bwana. Anajua anachofanya. Vumilia. Na hata hivyo anajua atakupa uvumilivu. Kuna wakati utasikia nani lakini utasikia kama anakukumbatia. Sasa ni mara nyingi wanaogopa haya maneno tunayosema hivi maana mtu kweli anaweza kafikiri mikono itakuwa inamgusa. Lakini kwamba moyo wako utafili utakuwa na uchangamfu. Utasikia utulivu, utasikia amani. Utaisikia ile amani na utapita. Atakuwa anaruhusu upate maana ni karibu. Kwa hiyo kutakuwa na nyakati anaporuhusu unasikia kabisa kwamba hii ni inauma. Lakini unasikia amani. na kwa njia hiyo mwisho wa yote utapita. Na ukipita utakuwa umepata uzoefu ambao utakuwa umekujenga wewe lakini pia unaweza ukasaidia mtu mwingine. Amina. Nakushukuru sana mchungaji Mika. Ninakushukuru mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina. Mchungaji Tuvako, mara nyingi tunazungumza kuhusu majaribu kama jambo la mtu binafsi, kitu ambacho kwa hakika ni kweli. Wakati huo huo, hivi kuna majaribu ya pamoja ambayo sisi kama kanisa au familia ya kanisa mahalia tunapaswa kujilinda dhidi yake kama kundi, na ikiwa ndivyo ni yepi? Nakushukuru mwenyekiti. Nadhani tu kwa ufupi niseme tumeangalia haya majaribu kwa namna hiyo, na kwa ujumla kanisa linaonywa, familia ya waumini. Katika Ufunuo sura ya 3 inataja juu ya hali ya Laodikia. Na hii kwa kweli ni ya wakati wa kanisa la mwisho. Dhidi ya uvuguvugu. Dhidi ya hiyo ni dhambi mbaya sana inayokubali kutokuwa moto kwa Yesu wala kutokuwa waasi kabisa. Na tunakuwa katikati fulani hivi. Na utakuta ajenda yetu haiendi mbele sana katika uinjilisti, haiendi mbele sana katika kuokoa roho za watu, kujali wenye mahitaji. Inaenda katika wakati mwingine, nachelea kusema, wakati mwingine inaweza kuwa katika mambo mazuri sana, kujenga makanisa mazuri, kufanya vitu fulani vyenye mvuto wa macho. Na tukiamini kwamba huo nao ni uinjilisti, ambayo ni sahihi kwa namna fulani, lakini sio katika kiwango cha kuacha au kugharimika kiasi cha kuwa baridi katika kuwasilisha hasa ujumbe wa malaika watatu. Kuwa moto, sio vuguvugu. Hiyo ni tatizo linaloweza kutukumba kama jaribu kubwa kama familia ya kanisa. Yapo mengine mengi. Hiyo kwa kweli katika Ufunuo 3 inataja kwa ujumla wake juu ya kanisa la Yesu mara kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Yatupasa tujihadhari nalo. Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha somo la 3 katika kitabu chetu tunachokitazama, robo ya 3 ya mwaka 2022. Kitabu kinachosema karibuni pamoja na Kristo. Tulikuwa na somo linalosema tundu la ndege. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo.
Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano, siku za Ijumaa na siku za Sabato kwa ajili ya uchambuzi wa kina wa Biblia kupitia kitabu kipindi hiki cha Mwongozo wa kujifunza Biblia. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea na kumbuka bado tupo katika mkutano ule wa ukweli unaokuweka huru, ikiwa unahitimishwa juma hili. Naamini umebarikiwa sana ukiendelea kufuatilia matangazo hayo yanayokujia moja kwa moja kutokea pale Karatu. Basi tunapohitimisha somo letu la leo, mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, tunakutukuza sana kwa sababu wewe ndiye mchungaji mwema. Tunakushukuru kwa somo hili la juma hili ambalo linatukumbusha ya kwamba wewe ndiye unayetupa wimbo wa kuimba katika maisha yetu tulio nayo, ambao unaakisi tabia yako. Tujapopita katika vipindi mbalimbali vya maisha, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, katika hali zilizo ngumu, katika hali zisizo na majibu rahisi ya kibinadamu, macho ya kila mmoja wetu na yakazwe kwako. Lakini pia kama jamii ya waumini popote tunapokuwa, tusaidie kuona uso wako na kujifunza kusimama dhidi ya majaribu yanayotuondoa katika mstari wako katika safari hii, katika kalibu zinazotukabili. Naomba umbariki kila mmoja katika vilele vya mahubiri yanayoendelea. Roho Mtakatifu anapogusa mioyo yetu, tupe kuitikia sauti yako kwa namna njema, tupate kuokolewa. Asante kwa sababu umetusikia, katika jina la Yesu Bwana wetu. Amina. Amina. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako. Asante mwenyekiti. Nakushukuru mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Basi mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robo Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Ndege, picha Ndege akichanganyia picha Samuel Paul, na mafundi mitambo wetu Donald Fisco na Mwai Mbuji na Ezra Mange. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na usikilizaji mwema. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.